nikaenda nikaambia watu wa kwetu, njooni come see this pastor. Mimi hata sijaisikia, nikaanza kuambia kumbe kuna pastor anaitwa Pastor Nganga. Kuna Nganga wa Kamba. Because you know he used to speak Kamba. Alikuwa anaongea Kikamba sana. Anasema kuna Nganga wa Kamba, kumbe kuje ni muone kuna pastor anaitwa Nganga, ni Mkamba anapiga gita. Nilikuwa nimechoka na makanisa. I was tired and fed up with churches because as a family, when I was born, we were well off. And by well off, I mean we were well off. We had not less than 5 cars. We had our own house. We had, yani sasa unasema tuko na mali. Kulikuwa na vitu. Sasa mimi nilijua maisha mazuri. Mazuri, yeah. As we continued growing and growing, and I think I was in primary school. Kukakuja downfall. Yani kuteremuka. Na kuambia kuteremuka ni mbiu. Tukarudi square one. Zero. Kwa nyumba yenye ni, sasa ukiangalia compared to the house you are living, it's like less than a quarter of that house. Sasa munaenda kufinyana kwa watoto wako kwa hiyo room mumefinyana. Wazazi. Yeah. Yani ile nyumba ukikohoa pale kila mtu anasikia. Na saizo tulikuwa tumezoea. You know when you have a house, mpaka mko na the intercom phones, you can call downstairs. Oh, wow. You can call your sister upstairs. Ni kutajirika. Sasa tumeenda pale hata unaweza itana uka na nakusikia hapa. Tokie ndacho anasikia. Yeah. Mtu akiwa bafu utasikia. Everything. So we went back to zero. To square one. Sasa tulipofika hapo, because my mom was prayerful. Lakini sasa tulikuwa prayerful na hatukujua deliverance. You know very many people, kuna watu huko nje wanajua ndio tunaomba, lakini hawajui kuna kitu inaitwa deliverance. Mimi sikujua kuna deliverance. I didn't know. I didn't know there was a ministry. And you know not everyone has access to TV aone ati our big nini wahubiri hao wakubwa ambao wanafanya deliverance. Na at that point, wacha nikuambie mateka ni mateka. Juu hata kama mko na TV, hauna hiyo akili ya kusema wacha tutafute wahubiri. Wahubiri. So we went to ama hiyo mawazo inaondolewa. Hiyo mawazo inaondolewa. Inaondolewa. So my mom was prayerful. Kuomba anaomba. Yes. Lakini sasa hata ukaomba and you're in the wrong position, ni kazi ya bure. Ukaomba na hapo si penye your destiny is or ama penye utabarikiwa. If you're in the wrong position, hata even Abraham was told, toka household, toka hapa, enda pale. Enda mahali ingine. Na akiwa hapa hakuambiwa, nitaangalia juu, nitakubariki, hesabu nyota. Ni mpaka alipoambiwa, toka hapa, enda kule. Sasa alipoenda pale, ndio aliambiwa, tazama juu. Kabisa. Can you see the stars, whatever, whatever, I will bless you until you. So you have to be in the right position. Tukaomba, my mom was very prayerful. Tumomba, na anaita rafiki yake kwa nyumba, anaomba, tena ni ile maombi ya kabisa, ile mpaka watu wanaongea na ndimi, wanalia hapo. But because you are young, sisi tuna relax tu. Wamama wamalize kuomba, kupikwe chai, tukunywe, you know, na maisha inaendelea. But as we grew up, I started realizing, kuna shida mahali. Because this is not the life we knew. Hii sasa imebadilika, imekuwa kitu ingine. Kiwango ya kukosa chakula. That's when I knew, hey, we are poor. Tumekuwa maskini. Sisi. And you know, we used to go to the supermarket. Mpaka hii trolley moja haitoshi. Inajaa. Munaweka, chukueni ingine. Inajaa. And we are going with my father, na anasema, mumechukua kila kitu. Yani money was not an issue. Mumechukua kila kitu. So food was in abundance. Lakini all of a sudden, tuko maskini kiwango ya tulikuwa tunaenda kukopa. Na saizo tumetoka area ya sasa ile tuliishi. Tulikuwa tunaishi, tumerudi Geshagi. Geshagi. Tumeenda kukopa duka. Na kwa hii duka, tumekopa mpaka wamekataa kutukopesha. Ni vile deni iko mingi. Tuko na list. Yes. Tuko na list ya kitabu kwa duka ya venye tumekopa chakula. So wanatuambia hatutawakopesha tena. Sasa tulikuwa tunaenda kwa maishosho because maishosho was just close. Ni Geshagi. Ako hapo karibu, tunaenda kuomba nini? Chakula. He, hapo tukajua sasa tumekuwa maskini.
Kutoka hapo kukuja town na matatu ilikuwa 10 bob. We had 5 cars. Zote ziliisha. Accident. Na hiyo accident inakuwa write off. Gari inaisha kabisa. Sasa si zimeisha. Ile yenye ilibaki iko tu hapo. I think ni kama yako pastor nani? Freddy. Imesimama. Haigurumagi na haina shida. Mechanics wanaishi chini ya hiyo gari. Wakifungua wanafunga. Wanatafuta shida, haina shida. But hii gari haitawai guruma. Mpaka ikakuwa ni kama store. Vitu mkitaka kuweka kitu mnarusha tu kwa hiyo gari. It became like a store. Sasa tukazoea tu ni kikitu kimesimama hapo kwa compound. Sasa si tumekuwa maskini, hatuna chakula, tunakopa kwa my shosho, tunaomba. School was shule ni kama tulikuwa tunafanya tu appearances. Unaenda mnasoma, mnajua tu ni ile kusoma ya kuiba kwa sababu mnajua mtatolewa, lakini mnaenda shule anga kwa sababu msoma, school fees hakuna school fees. Tunasoma soma ndio anga mkifukuzwa mkuwe akili, yani uko umechungulia ukajua wamefikisha hapa. Ujisukume mwenyewe na vitabu zako nyumbani. Nilikuwa nimechoka. Mimi nilisoma na shida. Hata nikiwa class 8, I remember I told my mother, nitasoma sana, nipite, so that niitwe a good national school. Na unajua national school, ukiitwa shule, fees si expensive. Si kama ya, it's not like private school. So nilisoma na bidii. Ndiyo anga, nipumzishe my mom kutafuta nini? School fees. At that time, tunakosa fare, tunakosa chakula, school fees itatoka wapi. So nikasoma. Iyo tu iyo ya in out. I managed to do my exams, I managed to pass. I passed. Mbaka hao watu wanye walikuwa class wakashanga huyu nae. Na kujagi shule. Nikapita nikaitwa shule. A national school. Na tukawa tunalipa kama 9,000 a term, which was still a burden. Lakini at that point tulikuwa tumeanza kuenda makanisa. Mimi sijui kama kuna kanisa sasa sijaenda. Hata si I can't blame women when they go to different churches. Because mtu ni kitu anakuaga anatafuta. Now once you go into a church, you sit there, you listen, unakaa, unasikia kuna kitu natafuta na haiko hapa. Haiko hapa. So we went to all churches. Mimi nimeenda zote, hata za ndarama, tumepiga ndarama. Hata nikitamba tu sikufungwa na nimeenda mpaka ya vitamba ya Mokorino. Zote nimeenda mimi. I've gone to all churches. Hakuna kanisa sijaingia. I've gone to every church. Zote mpaka za wanabii. Na wanabii wakaniambia, you know, mnabii akikuona lazima atatabiri mambo zako. Atakuonea. Sasa wakaona nikaambia my mom, weenda za wanabii, mimi siendi kanisa tena. I think that was the last one. Nikaanza kukaa nyumbani. Sasa nimemaliza shule, nikakaa nyumbani. Sasa hizo tunabambanya tu. Unajua Mungu anaendaga tu akikusaidia, sio akuachanishagi. Kabisa. The word of God says in Psalms 9:9, He does not forsake those who trust in Him. Even in foolishness. Kabisa. Hata kwa upumbavu wetu ama with lack of knowledge, we are doing things foolishly. Hakutuachanisha. Kuna mahali alitusaidia. So tumeenda tu tukipata kidogo kidogo. Yani ile ya kukupea hope ya kwamba Mungu anakuja. Yes. Because tunapata ya kukula, tunapata ya kuvaa, na hapo pengine yani slowly. Sasa nilipomaliza high school, I passed. Amen. And I was called to university. This one of these major universities. Sasa hapo my mama akasema, nimeona kanisa nzuri sana ya pastor anaitwa Pastor Nganga. Sasa si nimesema no to churches. Tushaenda karibu tufungue vitamba. No to churches. Nimeona kanisa nzuri sana. Nitaenda. Anakuaga wapi? Ako town, anaitwa hivi. Hata anakuaga KBC. I think those days alikuwa anakuja 6. Apostle, alikuwa anakuja KBC 6 a.m. So, hata anakuanga kanisani. Kwa TV 6. So, I would wake up. Nione huyu, nataka tu kuona hiyo kanisa. Nikaona inatokagwa saa 10. Nikamwambia, go. Just go. Weenda. Utakuja kutuletea habari.
ulikulala. Ilikuwa inatokwa, ilikuwa about saa kumi. Saa kumi saa tisa, nikamwambia, weenda tu, utatuletea habari njema. Kabisa. So we are staying in the house. Unajua kuna watu hapa wanatutazama. Na Sundays is when wanafua nguo, wanatherukia mbosho, wanapika chapo. Wanatembelea wageni. Hizo ndo general cleaning is on Sunday. Yani Sunday is a relaxed day. Na haujui ni dhambi kuto keep the Sabbath. Yani hata kukosa fellowship. Kabisa. But we were among those ones. Atukujua. Yes. And then those days, atukua tumeokoka. Kwa hivyo Friday, ukienda bash, ukienda out, si itakulemea week. Hata Saturday ukienda, itakulemea Sunday. Sasa unamalizia. Sasa Sunday ndio kupumzika, kurudisha mawazo. Yeah. So, tukakaa. My mom started coming. Akikuja, akirudi nyumbani ni kama mtu amebadilika. Yani unaweza ona huyo mtu ametoka saa 10 na hajakuja kama amechoka. Unajua you expect someone saa 10 akuja sema hii nimechoka kwa hiyo kanisa. Sasa anakuja kama mtu amepokea something. Kabisa. Akasema njoo nikupeleke. Kama I take you where, kwetu kila mtu alikuwa amekataa. Njoo unipeleke ikifika lunch time utatoka. Utatoka. Na in fact, nitakupeleka ukule nyama choma. I'm telling you the truth. Ni nyama choma tu ilinileta hii kanisa. Ilifanya ukuje. Yeah. Iyo kuniambia, nitakula nyama choma. Saa 7 ikifika. Na si lazima nikae service mzima. Nikakuja. So when I came, I had never seen someone speaking boldly. Boldly. Yani, anaongea, you get what I'm saying? Ujasiri. Na si kubahatisha. Ni kama huyo Yesu anaongea, walikuwa na yeye kwa ofisi. Yes. Exactly. True. You see? It's like someone who has another relationship with God, yenye sisi hatujui. You know when you're confident, me I'm confident, yani my children can be confident in me because they see me daily. Hata wanaweza ambia watu wao, ama rafiki zao, my mom, acha ninunulia hii na hii na hii because niko na wananiona. Exactly. So having that confidence, kupata mtu ana confidence ya hiyo, anaongea kuhusu Yesu na si kubahatisha. It's not si kubahatisha kenye anaongea. Anaongea akijua kenye anasema. Then I heard his testimony. Nikasema, "Ha? Yani you want to say he was a thief? Alikuwa hivi." Alafu hizo siku alikuwa anaweka picha nyingi, alikuwa na picha nyingi sana he was showing. It's a mikokoteni and everything and everything. Na nikawa captured na hiyo. Tu siku hii nimeona pastor anapiga gita. Nikasema, "Hey, this is hata mtu si lazima aende out. This is it." Kabisa. This is it. Hiyo gita venye inapigwa hapa hii imetosha. My mom told me, "Twende Wednesday." Iyo Sunday walikuwa anaanzisha sometime back akaanzisha school of prayer. Sasa school of prayer ilikuwa inatokwa inakujwa by around 5, inatokwa by 9. Na alikuwa ameweka mpaka you know the like disco. In fact there was a disc, ile ball ile ilikuwa inazunguka hivi. Inazunguka hivi inatoa makalas. Alafu alikuwa na you know the lights? Lights inazungukaga hivi za blue, yellow, green. Acha nikuje school of prayer. Those days he used to, alikuwa anapiga guitar kama 2 hours. Praise ilikuwa inashika. Yes. Hey, nikasema, never again. Siendi kutafuta nini? Hapa ndipo. Nimefika. I went and told myself, nikakuwa ule Samaritan. Nikaenda nikaambia watu wa kwetu, "Njooni, come see this pastor." Mimi hata sijaisikia. Nikaanza kuambia, "Kumbe kuna pastor anaitwa Pastor Nganga. Kuna Nganga wa Kamba." Because you know he used to speak Kamba. Alikuwa anaongea Kikamba sana. Nasema kuna Nganga wa Kamba kumbe. Kuje ni muone, kuna pastor anaitwa Nganga, ni Mkamba, anapiga gita. So we came. Hivyo ndo tulikuja neno. Wow. Nilipokuja from that day until today, sijaenda kanisa ingine. Amen. Nikatosheka hapa. Amen. Not because of anything else, but because of the testimony of the man of God. That's why emphasis is put on testimony.